kama tungeweza kupata vitabu vya budget, tungeweza kujua kama kuna fungu lolote lililotengwa kwa ajili ya daraja. Ah, nakumbuka mheshimiwa diwani anayo nakala. Eh, tukamuone basi. Wewe na Adam mawazo wenu. Hivi vichwa na hayo mahesabu ya mamilioni. Kweli tutaweza? Hilo darasa la nne lenyewe lilikusikia. Una uhakika? Wache mheshimiwa diwani alifikisha swala hili kwenye halmashauri. Kikao cha halmashauri kitafanyaje kazi bila sisi kushirikisha? Maana ndio unamjua diwani. Ni kweli? Kuna fungu limetengwa kwa ajili ya ukarabati wa daraja. Nashukuru sana kwa kunikumbusha. Naomba mnipe muda nilifuatilie. Sawa jamani? Sawa mheshimiwa. Dodoma. Leo katika bunge tukufu, akijibu swali la nyongeza, mheshimiwa waziri wa serikali za mitaa alisema shilingi milioni 3 iliyoko kwenye budget zitapelekwa katika ujenzi wa daraja la Titwa. Na ujenzi huo utaanza mara moja. Yaamini. Madam. Yaani wa kiamungu mimi.